Hapa Narok, hii mradi ni karibu shilingi bilioni moja na laki nane, 1.8 billion Kenya shillings, ambayo tumeweka kwa hii mradi. Ile 1.2 billion tuliweka kwa mradi ya maji, ambayo tayari tulikuja tukaifungua. Na mpango yetu ni kuhakikisha kwamba miji yetu madogo ama miji ya katikati, kama vile Narok Town, tunaanza kuipangia ile services ambayo itatusaidia wakati town inakuwa, pia tuko na services ya hiyo mji, ndio muweze kuwa na mji msafi na inchi, mji mwenye iko na services ya kutosha ya kushughulikia mambo ya town. Mbali na kufungua hii mradi, tuko na miradi mingine sasa ya maji ya Narok County. Na wizara yetu ya maji, nimewaamurisha waketi chini na serikali ya county ya Narok, ndio tuweze kuwa na priority list ambayo tutashughulikia kwa ushirikiano na development partners, serikali yetu ya kitaifa na serikali ya county. Ndio tuhakikisha kwamba maji inapatikana katika Narok County. Mbali na hii mradi wa Narok Town, tuko na mradi mwingine wa kule Lolgorian. Tumeweka pale milioni 400 ya maji na sewage ya Lolgorian Town. Tuko na mradi mwingine wa Kilgoris Town. Pale tumeweka milioni 650 ya kutengeneza maji ya town ya Kilgoris pamoja na sewage system ya Kilgoris. Pengine baadaye mwaka huu zitakamilika na nitaenda kupanga ili tufungue na tuhakikisha kwamba town zile zingine kama Nairage Ngara hapa juu na zile town zingine pia tunazipangia. Hiyo miradi yote ya maji na miji yetu, pia lazima tuwe na mpango ya maji ya wananchi ya matumizi mashambani. Mimi nataka niwaeleze watu wa Narok ya kwamba katika mpango yetu ya kuanzia mwaka huu kwenda mwaka ujao, tayari tumeweka pesa kiasi katika budget yetu ya Narok County. Tumeweka shilingi milioni 300 ya kupanga mambo ya maji. Vile tutaifanyia survey, vile tutaifanyia feasibility study, vile tutafanyia design, ndio tuwe na mpango maalum ya mambo ya maji ya Narok County. Katika hiyo mpango, tuko na maji ya dam ya Upper Narok, ambayo iko katika program yetu katika mpango wa PPP. Tuko pia na dam ambayo tunataka kujenga pale Suswa. Tuko na dam ambayo tunataka kupangia Nairage Ngare. Tuko na dam ambayo tumepangia kule Lolonga. Na tuko na dam ambayo hawa wizara yetu ikiungana na county watapanga, ambayo italeta maji Narok West na Narok South. Tunaelewana? Na hiyo mpango yote iko katika taratibu yetu kwa sababu tunataka kuongeza maji ambayo inakuja katika Narok County. Maji ambayo mtatumia katika miji yenu, maji ambayo tutatumia kwa mifugo na maji ambayo tutatumia pia katika kuendesha mambo ya irrigation, ndio tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoke katika shida ya njaa.